Kenyan? Boteta TV. Baya hi. Baya hi. Baya. Kenya's number one. Baya hi. Number one. Baya. Yeah. Baya. Tumiata. Kumbuka nimekuwa nikiwambia hii kitu. You know, I need you to listen when you feel like you want to. When you click play kwa YouTube yako. Just watch, right? Comment when you feel comment. Like commenting. Do anything that you want to do. Mm. I swear, akia Mungu, I swear. Anything that you do. Anything that you do will benefit me. I will make money out of this thing. And that's my plan, you right? Make money. Okay, we will make money out of this thing. We will make money out of this thing. So, let's do this, let's do this. Let me tell you something. Nimekuwa na soma sahi. Story fulani dogo tu. Nikaona everywhere people are posting some pictures that DNG apparently. Oh, I saw that one. Is going to wed. DNG is getting married. Top shatter number one East Africa. Hype man. Hip man. Is getting married. Hype man or hip man. Whatever. So that's a DNG. Wacha tusome CV yake kwanza. Sakata Mashariki. 1FM. 1FM presenter. Corporate. Coca-Cola ndio zake. Coca-Cola ndio zake. Okay, DNG anataka kuwa. DNG kama unataka kuwa, niko na word moja kwako. Oh, tu. Oh, tu. Sasa inatuzu. Oh, tu. Sasa to do. Ni chawe. Sasa maisha Nairobi isimame, DNG unataka kuwa. Sasa watu watoke mbio sasa. Baka Uganda. Unakutana na watu. Watu wa Uganda wanakutana na wanaunza. Wa Kenya. What are you learning? DNG is getting married. Who knows? Nipoa by the DNG, na tunataka kuona watu wengine wakifuata vitu kaa zako. Tutaki kuona watu wengine wakifuata vitu kaa zake. Talk to Jalango pia, next week tuone Jalango Rorashio. Apo kwa Jalango nayo. Apo kwa Jalango nayo. Siata mina jua tunadanganya. Awa sayo unajua kwa my best friends by the. Sana. Ushe wana vile utuchocha Instagram. Unajua Jalango jipiga picha na mimi alafu waka post. Zake ukuwa tuka selfie. Hanging out with. No, with my men. Unajua kila mseo kuwa main man wa Jalango. Yeah. Jalango wakona mamenu wei. Mamenu wa. Jalango wanapiga picha na DNG. With my main man. Akapigwa picha na Kazungu Matano. With my main man. Akapigwa picha na Ole Kaparo. Hapo ulitudanganya bro. Hapo ulitudanganya bro. Hapo. Felo hapo ulitudanganya hapo. Aje kumuita Felo, watu wajuangia naitwa Felo. Ni Jalango. Anajaribu kuonyesha watu. Jalango. Anajaribu kuonyesha watu si kuwa close sana. Sio kwa close. Eli si kuwa pamoja sana. Jalango unajua, wanajua mademo believe Jalango kuwa mbukuwa msonko mbaya. Sini ukweli? Jalango, na huko songo? Hey boss, Jalango wanado. Lakini ni ukweli, kwa sababu tumefanya na yeshu, umabu zana. Siudu na hizi mashu za materia. Kwa hona taku, siudu lipuwa na yangiri sotano. Sotano, hiki tuna rekodio. Wee, check nani utakata hiyo. Watu wasianze kujua siudu lipuwa nusu milioni kwa MC. Ah, watu kama wanataka, nini? Jalango wakilipuwa ngiri so tatu. Siudu lipuwa ngiri so tatu. Hiki tuna rekodio hizi niyo? Kwa jezi, hizi. Statistics usipeane. Anipuwa pia tupe gafla content. Yeah, content. Okay. See what Chipukizi said. Hatu pia wa blog kwa pia wamekwaza. Ati see what Chipukizi said on camera. See, Chipukizi accuses Jalango. Msijaribu kitu kama hiyo. Chipukizi insults Jalango. Jalango ni uongo. Sija ku insult. Nimesema wewe ni songo, uko na pesa mingi sana, unalipwa 500,000 kuperform. Kama sisi. Kama sisi.